nimekuwa nikiomba naomba naomba. Sana nilikuwa naambia God, ali utani direct hapo ndipo nitaenda. Yaani pastor stay watch kwa TV. Ngoja ni watch kwa TV. Stay watch. Jana nikiomba nikasikia tu Musa, fimbo ya Musa. Nauliza fimbo ya Musa ni nini? Mimi kukuja kufika pale nilikuwa naenda church kwetu. Mimi nimechoka. Ulikuwa unaenda kwa nganga? Mimi najipata niko hapa. Sasa nimechoka. Biashara nilifunguliwa ya over 70 na babangu. Vitu nimeweka nilikuwa nimepea watu kazi, nilikuwa na pesa. Mimi sasa nilikuwa nafaa. Nikitembea hivi, say I have nothing. Natoka hapa nilikuwa nimeambia Mungu leo is the last day. So nilikuwa nakaria deposit ya 7K. Ikasema hata niheri nikuje niombewe niuze kitanda nirudi home. Mamangu akanipigia simu mchana lakini sikumwelezea kitu yoyote. Tunaombea babangu. Amesaidia watu wengi, anafungua watu lakini bado hata yeye nikaa ni mateka. Sijui. So babako ni pastor. Yeah. Na akimaliza kuhubiri anaenda kazi ya Mungu. Hadi kuna siku nilimuuliza dad, how comes? Uende upreach. Mande unaenda kazi ya mchengo. Hiyo kitu inaniumizanga sana. Hapa hapa hapa. Leke hapa. Hapa toka jini kwa kamera. Toka ni hapa kwa kamera. Toka. Achana. Wala. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Yeah? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Utazamaji angalia hapa, napindua hii, namfuta mpaka hapa. Namfuta mpaka hapa. Nimefunga. Wewe nani kwake? Mimi. Eh. Watu wengi. Watu wangapi? Mimi. Haraka. Tayari haraka. Lala. Acha lala. Sema hapo. Sema hapo. Sema yote. Wewe nani kwake? Wewe nani kwake? Eh? Ulifunga nini? Nimefunga. Umefunga nini? Oh. Eh? Nyuma. Haya, enda. 1 2 3. Hatu kwa. In the name of Jesus. Habari yako? Habari yako? Nilikuwa na business yangu. Nikafunga, nilikuwa ndio nimepea watu kazi. Alafu I've been ministering kwa TV. Imefika time tu zinasikia staki huduma. Biashara zimeisha. Ulikuwa na biashara ikaisha. Nilikuwa na pesa. Ulikuwa na pesa ikaisha. Ulikuwa na uhubiri kwa TV. Yeah, nimekuwa Nuru TV. Alafu mimi nikikuja hapa, mimi huwa na minister kwa Apostle Nganga. Yeah? Huwa na minister kwa Apostle Nganga. Oh, una minister kwa Apostle Nganga. Sasa nimekuwa nikiomba. Jana na minister kama pastor praise and worship. Oh, praise and worship. Jana nikiomba, mimi nasikia tu fimbo ya Musa, fimbo ya Musa. Mimi sijai kuja huko. So kufika pale nikauliza fimbo ya Musa, nikienda kwenda hivi nasikia kwenda hivi. Nikauliza mwanamume mwingine hapo alikuwa anapanguzia watu viatu, kwa fimbo ya Musa ni nani? Kukuja kupanda hapa, sasa hivi ndio nimejielewa niko hapa, hata sikuwa najua. Au kwa najua. Oh. Sasa nimebaki ni sula tu, I have nothing. Nilikuwa na pesa, nasaidia watu, naishi na watu. Sasa sina hata business, vitu zangu nimefungia. Ulikuwa unafanya biashara gani? Salon kunyoa. Nimefunga vitu zangu, nimeweka hata siwezangi kufikiria kufungua. And then kitu inaniumanga kabisa, my dad is a pastor. Your dad. Amaliza
kupreach na anaenda kazi ya mje. Ni pastor. Juu babangu is very tough. Najaribu nifanye nitaongea naye. Siwezi. So anamaliza kuhubiri. Anafanya kazi ya mjengo, anatengenezea watu nyumba ajenge. Baba yako ako wapi? Anisa iko wapi? Kwa Kirinyaga. Kwa Kirinyaga. Nimeandika nyimbo kama 400. Jackie B, wenye wanajua Jackie B wa studio, anaishi kuniambia kuja urekod. Ana record na 18,000 audio. Naandikia watu nyimbo na record zangu siwezi pasta. Nimemele standi, nilikuwa nimechoka, andi nikasema ni heli tu kukunywa. Andi sahi kwa nyumba wangu kuna pombe pasta, nimechoka. Mimi nimemele sta kwa mikutano. Iya, seki ya rinye iko Nakuru, hata nikikupea simu. Andro, au Andro Moiro, akani connect, niende. Akanitumia 1500, iko kwa simu, si kuenda. Uende uhudumu kama mwimbaji. Yeah, with Rosemary George. Kuna mtu juzi niliota. Wewe unaitwa nani? Maggie. Oh, Maggie. Hata aposto knows me. Najua maybe anani watch. Mimi nilijipata niko hapa. Nimeminister for many years. Aposto nimechoka. Ngoja mama, ulikuwa na uhudumu kwa Muiro. Kwa nimeitua vipindi. Kwa vipindi kuhubiri. Nikirudi kwa nyumba, I have no food. Wanaona tu mtu. Hata nikitembea hivi naambia yangu unakaa pesa. Niko pesa sina. Nyumba yangu sahi hata sijui pasta. Nikuwa niuze kitanda nilipe nyumba. Nimemene sito nimechoka, Mungu nikumbuke. Okay, sasa kwa nganga naye, kwa posto nganga ulikuwa unafanyaje? Kuimba hata mimi naendanga huko. Sijui nilifika aje hapa. Mimi nimekuwa fasting, nimeomba, nimechoka. Sasa juzi nikauliza Mungu nitaishi kuomba nini? Vitu za job za over 17 nilifunguliwa na wazazi. Nimeweka hata zinanga shughuli. Hata sifikiri yangu nilikuwa na pesa. Nilikuwa na ikiandi pasta pon mafuta ya gari. Sasa sina hata mia ni neema pasta. Sina hapo. Na sasa ulirudi mpaka ukaanza kukunywa. Juzi ndio ni Juzi ndio? Asa aje nikwambie ukweli. Juzi, mimi sijui shetani ama ni nini. Juzi, after imenyanaska, I have nothing. Sasa hiyo ndio utaona mtu ananipigia simu, Mike, sio nikopeshe, hata kama ni 5K. Sasa hiyo hata 10 bob sina.